Mamia ya wakazi wameachwa bila makao katika kaunti za Tana River na Turkana kufuatia mvua ambayo inaendelea kunyesha. Halikadhalika, daraja na barabara ambazo zinaunganisha Kenya na mataifa jirani sasa hazipitiki. Huku wakazi wakitafuta sehemu salama kujikinga, mwanahabari wetu Elvis Kosgei anatupa zaidi. Shughuli za usafiri zilitatizwa kwa zaidi ya saa 24 kwenye barabara kuu inayounganisha Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia. Wasafiri vilevile walikwama kwa muda kwenye daraja la Kainuk linalounganisha kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi. Waandishi wa Standard vilevile walijipata njia panda, huku wakilazimika kusubiri kwa zaidi ya saa 3 kabla ya kuelekea mjini Eldoret kwa shughuli za kikazi. Ile kitu tunaomba, kama daraja ya Kainuk ilikuwa nitakana, serikali iangalie daraja kabisa, kwa sababu hiyo daraja kila mara inaporomoka. Alhamisi usiku mvua hiyo ilisababisha maangamizi katika mtaa wa mabanda ya Soweto, ambapo zaidi ya nyumba 15 zilisombwa na maji. Kwa kawaida mvua za vuli inavyokunya ni baraka kwa wakazi, lakini kwa wakazi wa eneo la Kalawase hapa kaunti ya Turkana wanahisi kwamba imeweza kugeuka na kuwa karaha, kwani katika kuvuka wanadhikika mno kiasi cha bei kupandishwa na wahudumu wa bodaboda. Elvis Kosgei, KTN News.